Kama Wizara ya Ujenzi pamoja na taasisi yake ya TANROD, tumeanzisha component ya kwenye mkataba kwamba mkandarasi yoyote anayepewa mkataba kujenga barabara A mpaka B, yenye section A mpaka B, lazima azingatie kipengele hicho cha kujenga kwa kuzingatia miundombinu au facilities zote ambazo zinajumuisha waendesha baskeli, waendesha bodaboda pamoja na watembea kwa miguu. Lakini pia tumeingia kufanya tathmini kwa kutumia mfumo wa 3-star ambao umetokana na iRAP, yani International Road Assessment Program. Lengo ni nini? Lengo ni kuassess barabara kufikia at least kiwango cha nyota 3 na kuendelea. Kiwango cha nyota 3 na kuendelea maana yake ni kwamba ni kutengeneza miundombinu iliyo salama ambayo inasaidia kupunguza madhara ya ajali barabarani. Sasa mtabaini kwamba asilimia 60 ya ajali barabarani zinatokea maeneo ya mijini. Na kundi au makundi yanayoathirika zaidi ni kiwepo watembea kwa miguu na waendesha baskeli. Wizara ya Ujenzi kupitia bajeti yake ya mwaka 2024-2025 imetenga bajeti ya kuweza kupunguza msongamano wa magari katika majiji 5 ikiwepo jiji la Dar es Salaam, Arusha, Mbeya, Mwanza na Dodoma. Katika utekelezaji wa mradi huo tumezingatia viwango vya usanifu ambavyo vitajumuisha makundi yote ya watumiaji wa barabara ili wawe salama. Mtu tunataka akitoka nyumbani atoke akiwa salama, aende kazini akiwa salama, arudi nyumbani akiwa salama. Akienda kwenye shughuli kununua bidhaa zote sokoni, aende akiwa salama na arudi akiwa salama. Swala lingine, ndugu waandishi wa habari, tunajenga barabara hizi kwa gharama kubwa zaidi. Na tunahitaji zidumu kwa muda uliokusudiwa, wakati hasa wakati wa usanifu wake. Sasa tunazilinda kwa kutumia mizani. Tuna mizani ambayo inatumika kupima uzito wa magari. Nchi hii mpaka sasa hivi tumeshafunga mizani 78 za kudhibiti uzito wa magari barabarani. Sasa tunawataka, nitumie platform hii kuwataka wasafirishaji wote wajitahidi kufuata sheria na taratibu za udhibiti uzito wa magari barabarani, wasizidishe uzito ili tuzilinde barabara hizi ziweze kupitika wakati wote. Lakini pia napenda sana kuelimisha kwamba katika ubebaji wa mzigo tumetoa unafuu wa 5%. Ile 5% ya ubebaji mzigo sio ya kuitumia kuibeba mzigo. Inapaswa kuiacha ili itumike endapo inapokuwa natokea kwamba mzigo, wakati gari likiwa barabarani limeshika breki ghafla au umekutana na milima na viinuko, mzigo kaama kutoka eneo moja la Excel kwenda eneo lingine la Excel, basi 5% itumike kwa accommodate hiyo nafasi. Kwa hiyo ni watake wasafirishaji wote nchini waweze kuzingatia matumizi sahihi ya unafuu wa 5% iliyotolewa ili tuweze kuzinusuru na kuzilinda barabara zetu. Barabara zetu zote zina mazingira yake. Tukisema mazingira ya barabara ni pamoja na barabara yenyewe pale ambako magari yanapita au na binadamu pia wanapita, lakini vile vile kuna madaraja na makalvati. Yale pia ni mazingira ya barabara. Na kuna hifadhi ya barabara. Na yenyewe pia ni mazingira ya barabara. Maeneo haya yote yanatakiwa kutunzwa na kila mmoja wetu ndani ya nchi hii kwa sababu ni maeneo ya kwetu sote. Hivyo katika maadhimisho haya ya wiki ya Nenda kwa Usalama tunatoa elimu kwa umma kuhusiana na maeneo hayo ili kila mmoja ajue wajibu wake. Maeneo haya yamewekwa maalum kabisa. Barabara tunaitumia hivyo, lakini kama ikiwekwa vibaya mazingira yake yakaharibiwa, basi barabara ile haitadumu na lile kusudio la kuleta maendeleo ya wananchi wote hatutaweza kulifikia. Tukianzia na barabara yenyewe, unakuta kuna wengine wanachoma moto maeneo kando kando ya barabara. Wanachoma nyasi. Zile nyasi zimewekwa pale kwa ajili ya kukinga zile kingo za barabara zisimongonyoke kirahisi. Lakini kuna watu wanachoma moto. Ni changamoto ambayo tunaipata. Lakini kuna watu wanapitisha mifugo katika maeneo hayo. Maeneo yale pamoja na zile nyasi tulizopanda pia kuna miti ambayo tunapanda. Wale wanaopitisha mifugo kwanza wanadhoofisha kingo za barabara, lakini zile nyasi zinaliwa na ile miti ikiwa michanga pia inaliwa. Basi lile lengo la kuhifadhi mazingira ya barabara kwetu linakuwa halitimii. Kwa hiyo tunawaasa wananchi wote watunze maeneo yale. Lakini miti mingine ikishakuwa mikubwa watu wanaikata ile miti kwa ajili ya matumizi ambayo wao wanayafahamu. Miti ile tunaomba wananchi Tanzania nzima tuwaambie kwamba miti ile imewekwa kwa makusudi na sio kwa bahati mbaya. imewekwa kwa ajili kwanza ya kutunza mazingira, lakini vile vile tunaelewa kuhusiana na mambo ya carbon haya. Basi na sisi TANROD ndio mchango wetu ule kuhusiana na tunasema sink, carbon sink. Kwa hiyo miti ile ipo kwa makusudi, lakini pia kupendezesha barabara zetu. Barabara zikiwa za kijani, nadhani watu wote tunapenda hivyo. Tukiangalia mfano wetu wa barabara, hii kijani maana yake ni ile uoto ambao tumeupanda pale. Kwa hiyo unatakiwa kuhifadhiwa, ni uoto ambao umewekwa kwa gharama kubwa na ni kwa makusudi makubwa. Kupendezesha barabara zetu, kutunza mazingira, na hata vile vile tunachangia kuweka mazingira au maeneo ya wanyama kuishi pia. Kwa hiyo huo ndo mchango wa TANROD. Kwa hiyo tunaomba wananchi popote pale waache kabisa kukata miti, wasichome kingo za barabara.